NBA Africa League. NBA Africa League inatarajiwa kuanza mwezi wa March mwaka 2020, ikihusisha timu 12 ambazo zitashiriki hapo, na kuna majiji 6 yaliyochaguliwa katika hiyo tournament ambayo games zitafanyika katika hayo majiji 6. Katika hayo majiji 6 kila jiji litatoa timu moja katika zile 12. Kwa hiyo timu 6 tayari zishakuwa selected. The rest timu 6 zilizobakia zitachaguliwa kutoka kwenye timu kwenye nchi 48 za Afrika. Kwa hiyo hizi nchi 48 zitacompete against one another, then zitatoa timu 6 ambazo zitaenda kucompete na hayo, na hizo timu 6 ambazo zipo katika hayo majiji yanayo host. Majirani zetu Rwanda wamefanikiwa kuhost game za semifinals na finals ambazo zitachezwa mwakani.